Hello, naitwa Gibson Mzuma na kukaribisha tena katika tutorial nyingine ya namna tunavyoweza kwenda kuangalia aina za cell pamoja na cell reference ambazo tunaweza tukazifanya katika Microsoft Excel ama spreadsheet program. Program hii ina cells kubwa za aina tatu. Cell ya kwanza ni cell ambayo inaitwa relative cell. Hii cell inaitwa relative kwa maana ya kwamba ni cell ambayo pale ambapo active cell inapokuwa ndipo reference yake inapopatikana. Kwa mfano tukiangalia hapa tutaona kwamba kwa sasa hivi nime click katika cell B3. Kwa maana yake nikirudi hapa chini nikaklik tena hapa juu nikiangalia nitaona imeandikwa B4. Kwa maana yake hizi cells zinavyokwenda zinabadilika kwa kuangalia rows ama kuweza kuwa katika B3 ikawa katika C3 ikawa katika D3 na kadhalika. Hizi tunaita relative cell. Kwa a relative cell ni cell ambayo ina hadhi, inapata sifa za kuchukua title ya column iliyopo na wakati huo huo itakwenda kubeba row number husika katika kwa namna unavyoendelea. Kwa kama ninatoka juu kushuka chini ndivyo itakavyokuwa hii relative cell yangu inakwenda inabadilika. Kwa ni cell ambayo inabadilika kulingana na wapi umeposition kasa yako au ni wapi ambapo umeclick na kuactivate cell husika. Katika cell hii ya relative yenyewe ukitazama katika cell reference yako ama ukiangalia katika formula bar utaenda kuiona yenyewe inakuwa ni kwamba iko plain tu, inakuwa ina column heading ama title pamoja na row number bas peke yake, column title pamoja na row number bila kuwa na kitu kingine chochote. Kwa hiyo tukitazama cell kama hii tunasema hii cell iko ni relative. Cell ya pili ni absolute cell. An absolute cell ni cell ambayo ina sifa ya kuwa imefungwa. Yani hii imebanwa. Imebanwa na ninavyoendelea kushuka kwa mfano kama niko hapa nikiendelea kushusha taarifa zangu zote basi kama nimeifunga cell hii na nikaiomba nikazikopi taarifa kutoka kwenye cell hii kupeleka kwenye cells nyingine basi pale kwenye title yangu kitu kitakachoenda kusoma pale itasoma cell moja tu ile ambayo imefungwa. Na tunajuaje cell ambayo imefungwa? Cell ambayo imefungwa ama iko locked ni kuna dollar sign hutumika kuonesha kwamba cell husika imefungwa. Kwa mfano kama hapa tukiangalia tunaona wazi kabisa kwamba cell A1 hii imefungwa. Imefungwa kwa maana kwamba column A imekuwa locked. Kwa hiyo hata kama nitahama kwenda kulia kushoto chini juu basi itakuwa reference yangu inasoma kutoka A, na vile vile kwenye row namba moja na yenyewe imefungwa. Kwa tukiangalia pande zote mbili, upande huu wa kwanza formula yetu umefungwa na upande wa pili na wenyewe umefungwa. Kwa hiyo endapo utaona dollar sign imetumika kwenye formula yako basi utakao unajua ni wazi kabisa kwamba hii ni absolute. Na cell ya mwisho ambayo tunaweza tukaenda kuiona ni cell inayoitwa mixed cell. A mixed cell yenyewe inakuwa imebeba hadhi ya sifa mbili. Yaani wakati huo huo inakuwa ni absolute na wakati huo huo inakuwa ni relative. Kwa hiyo inakuwa imebeba vitu hivyo. Kwa mfano, ukiangalia hapa cell hii tunaambiwa kwamba hata kama tutaenda chini rows 100, 2000, 3000, 5000 kama endapo reference yetu sisi inatoka A1 basi rows zote za chini ambazo zitaanzia row number 1 2 3 mpaka huko utakaokuwa unaenda kutumia zitakuwa zinafanya reference kutoka kwenye row kwa kwenye cell A1. Lakini A hii hapo ukiangalia ya pili ni A100 kwa mfano. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama naendelea kufanya kazi A1 itabaki kuwa A1 hivyo hivyo kwa namna zote zinazoendelea kushuka chini na hii ndio maana inaitwa mixed kwa sababu upande mmoja itakuwa imekuwa locked. Lakini nitakapoendelea kushuka chini hii A100 haitabaki kuwa A100. Kwa hiyo hizi ni aina kubwa tatu za cell reference ambazo
tunaweza tukakutana nazo na tutakutana nazo kwa namna tunavyoweza kuitumia spreadsheet program. Sasa tuende katika hatua ya pili ambapo ninakwenda kukuonesha namna gani sales hizi zinaweza zikatumika katika kuhakikisha kazi yako inakuwa iko vizuri, iko sawa sawa. Kurahisisha hilo nitakwenda kutumia alama za wanafunzi kwa mfano. Inawezekana ikawa ni alama za wanafunzi, inawezekana zikawa ni sales, mauzo, inawezekana ikawa ni any statistical data ambayo unaitumia katika kufanya shughuli zako. Kwa sio lazima ziwe alama za wanafunzi. Kwa nimetumia hizi kuonesha aina tatu za cells. Hapa nitaenda kuonesha namna gani naweza nikaitumia relative cell katika kuhakikisha naweza kufanya kupata kwa mfano alama. Katika kutafuta alama za wanafunzi ni lazima nitumie relative cell kwa sababu alama za mtu wa kwanza anayepatikana katika sehemu ya kwanza hapa ana ni alama tofauti, haziwezi kufanana na alama za watu wengine wote ambao wako chini. Kwa kila mmoja atakuwa na alama zake. Kwa hiyo hapa nitakwenda kutumia seli yangu ambayo ni relative. Kwa mfano nikiandika sum na nikaomba i sum from here to this column over here, kwa kwenye column row yangu moja hiyo column zote tatu za Kiswahili, historia na fizikia, ni kwamba nikipress enter nitakuwa nimepata alama 137 kama ni alama za Ana Saidi. Sasa hii formula ninapoizalisha kuja chini, naweza nikaizalisha kwa kudrag kwenda chini ama nikaja kunyaka kadoti hapa chini nika double click na nitakuwa nimepata alama za kila mwanafunzi zimetofautiana. Kwa nini tunasema hivyo? Nikiangalia hapa nitaona ni C5 mpaka E5, kwa maana kwamba imetoka hapa ikaja hapa na ikachukua na hiyo upande wa pili kwenye row namba 5. Kwa nikiangalia nitaona ni kwamba ni C5 mpaka E5 ndiko alama zimechukuliwa. Lakini kija kwa huyu wa chini nitaona ni C6 hadi E6 na tunaona hapa pembeni. Kwa hiyo hii ndio maana ya kuwa ni relative cell, ni cell ambayo inabadilika kulingana na unavyoendelea kushuka chini ama unavyoendelea ku move kulia kwa mimi kuzifuata columns jinsi zilivyo. Katika nafasi sehemu hii nyingine hapa, sehemu ya pili, na nitakwenda kupanga alama za wanafunzi, matokeo ya wanafunzi. Katika kupanga hapa nitakwenda kutumia an absolute cell. Nitatumia an absolute cell here kuweza kuangalia namna gani naweza nikapanga kwenda kuarrank wanafunzi wangu katika kazi ninayoifanya na mambo kama hayo. Nitakwenda hapa nitaongeza column ya rank ambapo nitaiongeza hapa. Na nini kinakwenda kufanyika katika hili? Nitahakikisha kwamba naenda kuwapanga wanafunzi wangu vizuri kulingana na alama zao. Sasa nini cha kufanya ni vile vile nitarudi kuchukua, nitachukua formula yangu ambayo nimekwisha kuiandaa, ambapo nitakwenda nikipaste. Kwa mfano hapa nikipaste nimeichukua kutoka kwenye kwenye column F row number 14, lakini nilivyoileta hapa imekwenda moja kwa moja imerelate na ile cell ambako imetumbukizwa, ndio maana hasa ya kuwa relative cell. Kwa maana yake na hapa nazalisha. Nikizalisha hizi nitakwenda sasa kuanza kupanga wanafunzi wangu. Nitawapanga wanafunzi wangu kutumia formula ya function ya rank, na katika kutumia function hiyo ya rank nitaenda kurank nini? Itaniambia natakiwa nika rank number. Kwa hiyo nikienda kuchagua namba hiyo ndio natakiwa nini kai rank. Nitakwenda hapo, baada pale reference yangu itakuwa ni reference ipi? Reference yangu nitatoka kwenye column F19 hadi column F28 ambapo ndiko zinapatikana alama za wanafunzi wangu wote. Baada ya hapo nafanyaje sasa? Baada ya hapo ninakwenda kuplace F4 key katika keyboard yangu. Ta press function key number 4 F4 ili kuweza kuingiza hizi dollar signs ambazo tunaziona zinakuwa zimeingia hapa. Maana yake nini? Maana yake zimeifunga cell F19 hadi cell F28. Kwa maana yake column yangu hii imekuwa locked kutoka kwenye cell F19 mpaka 28. Kwa hiyo haitabadilika kuanzia hapa ninapotoka mpaka chini. Kingine nitakachoenda kukifanya, nitakwenda kuangalia option lobaki hapa ni order ambayo natakiwa niipange. Order tunazo za aina mbili, descending ambayo nitakutumia sifuri ama ascending ambako natakiwa niweke alama moja. Maana yake ni nini hapa? Descending maana yake ni kutoka namba kubwa kwenda ndogo, na ascending maana yake ni kutoka namba ndogo kwenda kubwa. Kwa sababu mimi nataka kwenda kumpanga mwenye alama kubwa awe wa kwanza na mwenye alama ndogo awe wa pili, basi nitaweka alama sifuri ili kuweza kuiruhusu program kuweza kuchukua namba kubwa kwenda ndogo
badala ya ndogo kwenda kubwa na nita press enter. Niki press enter, nitaona kabisa moja kwa moja kwamba mwanafunzi wangu huyu ambaye ni kwanza, Ana, yeye ingawa ipo katika position ya kwanza hapa kwa kwenye mpangilio, ila alama zake zinampa nafasi ya kuwa ni mtu wa tatu. Nitakwenda nitaizalisha alama hiyo paka zitakapokwenda paka chini. Kiangalia hapa utamwona mwenye alama, mtu wa kwanza ni mwenye alama 183, mtu wa pili ni mwenye alama 142, then anafuata yeye na kadhalika na kadhalika, atakuja 119, atakuja 115 na wengine wote wanaofuata. Kwa nini imekuwa hivyo? Ni kwa sababu ndani ya formula yangu mimi nikiangalia, kwa mfano nikiangalia hapa ninaiona array yangu, table, I mean column array yangu mimi ama range yangu mimi ime, ni hii ambayo imewekewa inaonekana kwa mistari ya rangi nyekundu. Kwa nikishuka kwa mtu wa pili hapa, nika click bado nitaona ingawa inaonekana niko kwa mtu wa pili, like still reference yangu imekuwa ni hapo hapo. Bila kufanya hivi itakuwa ni vigumu kuweza kupata alama hizo ambazo zinastahili. Tutakwenda kuona katika video nyingine, katika tutorial nyingine, kwa namna ya kuweza kuandaa matokeo. Inayofuata sasa hapa ni eneo la mwisho ambako ninakwenda kuonesha namna gani tunaweza tukatumia mixed cell. Kwa mixed cell tutakwenda kuitumia katika sehemu inayofuata hapa kuonesha kwamba cells hizi zimekuwa mixed. Hizi zinakuwa ni mixed cell. Mixed cell tunaitumia wapi? Mixed cell yenyewe tunaitumia kwa mfano kama hapo tutakuangalia. Kwamba hapa tukiangalia ni kwamba tumeona tuna wanafunzi wetu hawa ambao alama zao ni hizi kiujumla, ambazo ndo hizi ziko hapa juu. Lakini mwalimu anakuja kuona kwamba akaona standardized kidogo matokeo, kuna alama matokeo ya kiufundi yalitokea, kuna maswali ambayo yalikuwa hajakaa sawa sana kuweza kueleweka vizuri kwa wanafunzi. Kwa maana yake hizi alama ana assume kwamba kwa alama hizi ni kwamba watakuwa wamewapunja wanafunzi alama zao. Kwa hiyo kila mwalimu wa masomo haya matatu aliamua kuongeza alama 15 kwa Kiswahili, 10 kwa historia na alama 6 kwa fizikia. Sasa katika kuziongeza alama hizi tunafanyaje kwa haraka haraka tuweze kwenda vizuri? Sasa hapa, kwa sababu hizi alama zilizoko hapa ndizo alama ambazo ziko hapa juu, nitakachoenda kufanya mimi ni kipi? Nitaingia katika cell ya mwanafunzi wa kwanza katika somo la Kiswahili, nitaweka equal sign. Baada ya kuweka equal sign, nitaichukua alama zake zile 45 alizonazo pale. Baada ya kuchukua zile alama zake 45, nitakwenda kuzijumlisha. Nitajumlisha na alama 15 zilizoongezwa. Baada ya kuwa nimezijumlisha, nita place F4 ili kuweza kuilock cell yangu C33 ambako ndiko zinapatikana alama 15 za Kiswahili zilizoongezeka. Kwa nini ninafanya hivyo? Ninafanya hivyo ili kwa namna nitakavyoendelea kwenda chini basi nisiweze kuhama na kutokuwa pa wanafunzi alama stahiki. Na ukiangalia ni kweli kwa mwanafunzi huyu mwenye alama 45 ukimwongezea 15 atakuwa na 60. Kwa hiyo ninaizalisha hii kwenda chini kwa kile mtoto atakuwa ameongezewa alama zake zile 15. Huyo ana 25, hapa atakuwa ana 40, yule mwisho ana 12, hapa atakuwa ana 27, na yule mwingine ana alama 10, ana alama 0 ukiongeza 15 atakuwa na alama hizo. Hii kwa nini imekuwa hivi? Nikirudi katika cell yangu hapa nikaingia kwenye column yangu, mimi na formula bar yangu hapo, nitaona ingawa huyu amekuwa mwisho kwenda chini bado alama ameweza kurifaa kwenye ile ile cell C33. Na hata nikija kwa huyu vile vile nikaenda kuangalia ni kwamba naye reference yake bado reference iko hapo. Kwa hiyo kwa namna hii ndivyo tunavyoweza tukasema tunaweza tukatumia mixed cell katika kuweza kufanya shughuli zetu. Na hapa nitafanya vivyo hivyo na press F4, nikienda nitaizalisha kwenda chini na wanafunzi wangu watakuwa wameongezewa alama zao kwa namna hiyo hiyo kwa wanafunzi wote bila kuweza kumpunja mwanafunzi yeyote mwingine. Kwa mfano, hii hapa sasa hivi siendi kuilock, tuone difference itakayokuja kutokea. Hapa ni E19 kujumlisha E33 ambako tumeiona hii hapa. Nikifanya hivi ni kwamba nitaona ni kweli kwamba 22 kujumlisha alama 6 nitapata 28. Hii iko sawa sawa. Lakini nitakapoizalisha kwenda chini nitapata alama tofauti kabisa na imepitiliza mpaka inakera. Kwa mfano kama ukiangalia huyu hapa ana alama 137, kitu ambacho kiwezekani, huyu ana alama 172, huyu ana alama 238, kitu ambacho kinasumbua. Ni kwa nini imekuwa hivi? Tukiangalia katika cell yetu hiyo ya E34, tunaona reference yake ni kwenye 6 pale, imejumlisha 6. Lakini tukija kwenye E35 tutakuja kuona
amechukua alama zile 52 akajumlisha na cell ambayo imekwenda kuwepo chini ambayo ni 28. Vivyo hivyo huyu atakwenda kujumlisha alama 80 zilizoko juu yake na kadhalika na kadhalika, na huyu atakwenda kujumlisha alama zilizoko juu yake. Kwa nini? Na kwa hivyo kwa sababu cell reference zetu sisi zimekuwa relative. Kwa maana yake ni kwamba pale ilipo itaenda kuangalia mwanzo ulijumlisha cha juu yake, basi itachukua cha chini yake na kukupa matokeo ambayo sio sahihi. Kwa hiyo kuweza kutatua hilo inatubidi turudi katika formula yetu tuilock. Press F4 reference yetu ambako alama 6 zinazoongezwa ambao ni E36 na kuweza kupress enter, and then tunaizalisha mpaka chini. Na hapo ukiangalia ni kweli utaona huyo ana 75, maana ke reference yake ikiwa ni 6 atakuwa na alama 81. Kwa hiyo hii ndio namna ambayo tunaweza tukatumia aina tatu za cells katika kuhakikisha tunafanya kazi zetu vizuri na kuweza kutupatia matokeo ambayo yako sahihi. Asante kwa kuungana nami, ninakutakia mazoezi mema na namna njema ya kuweza kuendelea kutumia cell references katika kuhakikisha unapata matokeo yaliyo sahihi. Tuonane katika video nyingine, hadi wakati mwingine. Asante kwa kuwa nami.